Nyandarua County Woman Representative Faith Wairimu Gitau and other county leaders now want cancer to be declared a national disaster. The leaders noting that the disease had taken away the lives of many innocent Kenyans. This as they paid a visit to an 11-year-old girl, Peris Nduta, who has been living with the disease for the past 4 years. Nyandarua County officials also insisting that the government should conduct intensive research to find the root cause of cancer in the county. Wakati nilikuwa na mpeleka hospitali ya tukua tumejua ni kansa. Saa vile mama county alitushikilia tukaenda Kenyatta, ndivyo saa tumejua ni ugonjwa wa kansa. Sasa mbali na venye tunasaidua na mama county, nilikuwa naomba hata serikali tushikilia, viongozi wote watushikilia. Kwa vile hata huwa naenda Kenyatta, mimi huwa sirudi, huwa naenda kukaa huko hospitali na niko na watoto wengine. Sawa huwa nawaacha na shida mingi sana. Kama venye tulielezea rais wetu alipo tuzuru hata mara ya pili, tulimwelezea Nyandarua is a marginal county. So nikeoba hata mama county na viongozi wengine tupiganie the equalization fund. Diposa kama ni mambo kama hospitali, tuweze kuwa na hospitali mzuri hapa kwetu. Kama ni hapa Nyandarua, tunalirai na hospitali mbili pekee, hospitali ya JM na hospitali ya North Kinagop. Na haina na bado hazijakuwa na zile facilities zinahitajika kupigana na magonjwa kama ya kansa. As a government, we need to take a step. This disease must be declared a national disaster. And I want to thank my colleague who has that motion. She's about to bring it in parliament. And I know all of us will support it, because there is no way we can just be silent to see us being wiped out. There's something wrong with what we are eating.